kuna huyu anajiita prophet. Prophet maana yake nabii. Sio anajiita prophet na nani? Anafikiri Ukristo na sana Uislamu, nafikiri Ukristo na ideology moja sana Uislamu. Anahubiri anasema pombe sio dhambi, ulevi sio dhambi. Mwambieni alikuwa na Mungu wake ambaye ana ahadi ya ulevi peponi, ana ahadi ya uzinzi peponi, wanawake 72 bikira, mito ya pombe na kadhalika. Angeweza kubaki kule. Huko kwenye Ukristo hauna hizo drama za kishetani. Ukristo ni utakatifu peke yake. Na ndio maana Mungu anasemaje hivi? Be ye holy for I am holy, kwenye ile Leviticus. Iwe utakatifu kama mimi ni mtakatifu. Tunaona Agano Jipya pia. Barua za Petro, tunaona pia kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona maandiko mengine yanaandika kama vile Waebrania 12:14, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Huko hatuna mambo ya dhambi. Sasa unaposema pombe sio dhambi, ni kusomewa Wakorintho wa kwanza 6:10, nasema hivi: wala walevi, wala wenye tamaa, wala wevi, wala wenye tamaa, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu. Walevi, wenye tamaa, wevi, wala watukanaji hawataurithi tena, hawataurithi kamwe ufalme wa Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 6:10. Ngoja nikusomee Waefeso 5:18. Anasema hivi: wala msilewe katika mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Msilewe tena katika mvinyo. Mvinyo, walevi ni mtu yote ambaye atatumia kileo akalewa anakuwa ni mlevi. Mvinyo na divai na kileo, kwenye Biblia wametumia maneno matatu. Ni misali miwili mitatu ndio imeandika neno pombe moja kwa moja. Maneno mengi unaona wameandika kileo, wengine wameandika kilevi, sasa wengine wameandika divai au mvinyo. Yote yale yametumika kulingana kithiolojia. Sisi tunasema theology sababu jamaa kwanza sijui kama amesoma theology. Jamaa anaona kama ni mtu ambaye yani kazi yake ni kwenda gym kutunisha misuli tu, bouncer tu, anahubiri tu pumba. Kwa theology tunaamini hizo zilikuwa ni degrees of alcohol kwa wakati ule. Yani vilikuwa vinatofautisha kulingana na degrees of alcohol. Hata sasa hizo kuna mtu anaamini wine sio dhambi kwa sababu ya percentage ya alcoholism kwenye hicho kinywaji. Kama anatumia divai ambayo labda ina 2% za alcohol. Kwa sababu hata ukitumia hata mikate na percentage of alcohol. Anything fermented inakuwa na percentage of alcohol. So it depends what percentage are you taking. Sasa huyu mtu ni amechanganyikiwa. Anafikiri mimi nasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo hawezi kumwacha. Atammaliza tu. Yani Mungu